Na nimerudi ZED tena. Na vile huko kuna mavijana wamenizoea. Lakini leo niko na wao. Leo nimejipanga kuja watanitafuta. Wanijuangi wanafanyanga tu kuniona. Je, nijua vizuri. Leo tutapatana na wao. Utajua mimi ni nani. Hakika nimetembea for long, wacha hata nipumzike kwa kiasi. Kami bikiasi tu chill kiasi. Bawa nak tengkar. Aina noma. Sawa, see you soon. Ni ye yang mana ni? Ayuh, walau ni ye yang mana? Jadi tak sikit dong, mana? Ni kapal tu ye mana? Nek kapal tu tak kamo? Ii, wajar. Tadi mana? Ni kapal tu tak kamo? Dulu nampak dah kamo mana? Wah, macam ni. Ebu social distance. Nani kama tu nilikuwa na, ni kama Roho Mtakatifu ama ni Roho Mtakatifu. Kama alikuwa amenikuja, akaniambia leo lazima nipatane na nyinyi. Ndio hiyo wa kwanza. Mzee. Rafiki yako uko wapi? Kuna ubaya? Ebu jieleze. Ukiangalia tu sura yako, ukiangalia mapua yako, ukiangalia macho yako, ukiangalia masikio yako. Hii ni riga yako. Kuna kitu amesema? Amesema yote yenye mwanamume anaweza sema. Ilipua kama trailer hii. Ona pua. Mimi ndiye namchanga. Amevaa socks ya trouser. Kama trailer yenye navia inashiaka miwa kabisa ndio hii. Wallahi. Sasa kidri. Nilikuwa napita tu nikapita. Nenda utubu. Na kwani kitu kama hii? Kwani umemwajiri huyu? Huyu ni mfanyikazi hata hajatoa pampers kwa choo. Anavaa aenda atoe pampers. Hebu simama. Simama. Anavaa aenda atoe pampers kwa choo. Na niaje mfanyikazi? Kwani nimemwajiri? Hebu niaje mfanyikazi na boss wako anataka kula the same. Sasa alikuwa anasema nini?
I will give you everything. I know you what. What? Toka mara moja uende na nikiwapata walai kwa nyumba mwe mmefanya kila kitu kwa nyumba. Unaona watu nimewaachia. Kwa nini mnadanganywa? Huyo karibu hadi ni mwangukie. Wa karibu awini roho yangu. Unajua hao watu? Kidizeni hivi kuna vile. Unaona tu watu wa kijiji yote hawa. Nimewaajiri wote. Mtu azikuja hapa aanze sijui ati watu wote wanafanya kazi. Lakini hata kama umemwaajiri kuna vile then nimemlike. Chana na yeye. Hao hapana hakuna kitu wanafanya hao. Niko na nyumba huko Runda. Huko Runda. Huko ndio ndako. Unajua niko nimekuja kwa ajili yako. Nataka hizo mambo. Kwenda huko hata. Sasa si huko unajaka kama unanipata. Wewe fanya hivyo, acha tu tuende. Acha tu tuende. Hii ilikuwa tu ni kwenda kupika mara.